Moja ya maneno ambayo unaweza kukutana nayo mara nyingi siku hizi baada ya angiogramu ni kitu kinachoitwa kalsifikesheni ya vizuizi vya damu kwenye mishipa ya damu, au kwa jina lingine kalsifikesheni ya mishipa ya moyo. Hili ni jambo la kawaida sana, hasa kwa wagonjwa ambao wamekuwa na kisukari kwa muda mrefu. Mpaka miaka michache iliyopita, wagonjwa wenye kalsifikesheni kwenye mishipa ya moyo walikuwa wanachukuliwa kama sehemu dhaifu sana kwenye upasuaji wa angioplasti ya moyo. Kimsingi, wagonjwa hawa walikuwa wanakataliwa kufanyiwa angioplasti ya moyo na kupelekwa kufanyiwa upasuaji wa kupitisha mishipa bypass, kwa sababu hakukuwa na vifaa vya kufungua huu mkusanyiko wa kalsiamu. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, tumekuwa na teknolojia bora na za kisasa kama vile orbital atherectomy, root ablation, laser na vifaa vya intravascular lithotripsy ambavyo vinaweza kuondoa kalsiamu kwenye vizuizi vya mishipa ya damu. Teknolojia hizi zimeleta mapinduzi makubwa katika jinsi tunavyowatibu wagonjwa wenye vizuizi kwenye mishipa ya moyo. Kwa hiyo, kama una mgonjwa yeyote mwenye vizuizi vikubwa kwenye mishipa ya moyo na amepewa ushauri wa kufanyiwa upasuaji wa bypass, unaweza kupata maoni ya pili hapo. Huenda tukaweza kutoa tiba kwa njia ya angioplasti na kuweka stenti. Faida kubwa ya kufanya angioplasti na kuweka stenti ni kipindi kifupi cha kupona, ambapo mgonjwa anaweza kuruhusiwa kutoka hospitalini ndani ya saa 48 baada ya upasuaji mdogo kupitia kwenye mkono. Kwa hiyo, kuwepo kwa chokaa kwenye mishipa ya moyo hakuchukuliwi tena kama sababu kubwa ya hatari kwa angioplasti na stenti 100% ya wakati.